Siku tuangazie taarifa nyingine ambayo inaendelea kwa sasa, na ni kwamba muungano wa madaktari unaongoza maandamano Kiambu kukashifu hatua ya serikali ya kaunti hiyo kupuuza mkataba wa makubaliano yaliyochochea madaktari hao kugoma. Hem, tusikilize yanayoendelea kwa kifupi tu, alafu turejea hapa studioni. That we gave a 1-year notice. Let it be known. Let it be known that that wasn't enough. We decided to pursue what is called mediation. Ile tunaambia keti pale sisi tuketi hapa na nyingine tuzungumze tukubaliane. Let it be known that Kiambu County Government walisusia, walikataa kuja kwa meza, wakasema wao ndio ndume, they have power. Let it be known that those Naam, tuwe radhi kidogo, tunapata shida na mawasiliano kutoka kaunti ya Kiambu, lakini madaktari wakiwa wameungana na viongozi wao kufuatia kutoelewana na serikali ya kaunti kuhusiana na mikataba yao na malipo yao. Tutakuarifu mengi zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, lakini katika ukumbi bila shaka ninao wageni wangu Daktari Isaac Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na pia vile vile anavalia kofia nyingine ya kuwa mwanasiasa, kwa hivyo nasema asante sana kwa pamoja nasi, karibu. Na vile vile tunaye mwenzetu Javas Bigambo, amekuwa mtaalam wa masuala ya uchanganuzi, uongozi na kadhalika. Pia kwa sasa hivi yuko katika kamati ambayo inashughulikia masuala ya utekelezaji wa ajenda kati ya makubaliano ya chama cha UDA na ODM. Karibu sana katika. Asante sana Nimrod. Nafikiri kabla sijauliza maswali, tutazame picha masuala yaliyochipuza siku ya Ijumaa, siku ya mazingira, wakati Rais William Ruto akialikwa na mwenyeji wake mwanawe rais aliyeaga dunia Daniel Toroitich arap Moi, Gideon Moi, akimwalika kule Kabarak kwa mazungumzo ambayo baadaye yatakuwa sehemu ya mazungumzo yetu. Hem, tusikilize. Mkutano huo unaojiri siku mbili tu baada ya mkutano mwingine ulitoa jukwaa la Rais William Ruto na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi kupasua mbarika kuhusu yaliyojiri katika mkutano wa faragha kati yao katika ikulu ya Nairobi. Gideon Moi akifichua mazungumzo ya mkutano huo wa siri, akihutubia hadhira wakati wote kwa lugha ya Kikalenjin. Lakini inende ningen amune bait. Moi akisema licha kujiondoa kwenye kivumbi cha useneto wa kaunti hiyo, jogoo bado hajaabiri wheelbarrow. Alenji amu ikondoindet akmele nchi mwage so walak mutai ayan. Msijifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu. Tumekuja kuingiliana na rais. Rais William Ruto aliyeweka mashada ya maua kwenye kaburi la rais wa pili wa Kenya hayati Daniel Toroitich arap Moi, akishabikia uhusiano wake na rais huyo, naye akishuka na simulizi yake. Na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. Rais Ruto akirejelea uhusiano wake na rais wa pili wa Kenya, akisema anaendelea kufuata nyayo zake. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. Rais Ruto sasa ameahidi kuanzisha ujenzi wa chuo kikuu na uga katika kaunti hiyo ya Baringo na kuzika uhasama wa kisiasa baina yao. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen. Wangwana, nafikiri tuanze na taswira hii kwamba ukitazama picha ile, Javas Bigambo, nianze nayo, ni kwamba inaashiria kwamba hakuna uadui katika siasa unaodumu. Pili, kwamba inategemea manufaa ya mwanasiasa. Anaweza akaacha azma yake au ari yake kumsaidia mwenzake, lakini kwa manufaa fulani, iwe ni manufaa ya kibinafsi au manufaa mengine. Tatu, inaonyesha kwamba inafika wakati ambapo kiongozi wa taifa huona kwamba hawezi tena
kutegemea tu wale waliotegemea kushinda uchaguzi uliopita, lazima atafute uungwaji mkono ama atafute marafiki wapya. Nafikiri tupe mtazamo wako kwanza kuhusiana na taswira ile, pamoja na kuzingatia kwamba pale alipoalikwa Rais William Ruto miaka michache ilikuwa hawezi kufika wakati wa mazishi ya marehemu Daniel Toroitich arap Moi. Nimrod, kwanza asante kwa mwaliko huu ambao unafaa sana na kuweza kujadili masuala ambayo ni ya uzito na umuhimu sana katika siasa za nchi ya Kenya. Unajua Nimrod, takriban miaka 2500 iliyopita wanazuoni wa Ugiriki ya kale waliweza kuelewa demokrasia na vina vyake, wakiwemo akina Aristotle, Socrates, Plato, na kwamba kuna nguzo nyingi sana ambazo zinachangia kunoga kwa demokrasia. Na hapa bara la Afrika, nchi ya Kenya inanogesha demokrasia kuliko taifa lingine lolote. Na ukiangalia mambo ambayo ama matukio ya majuzi, ikiwemo swala la ushirikiano ambao sasa umechipuka kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi, ambaye ni kiongozi ama mwenyekiti wa KANU, unaonyesha kwamba misingi ya demokrasia ya Kenya sio misingi ambayo inaambatana kwa mfano na masuala ya uzito wa kiideolojia. Na pili ni kwamba jinsi ambavyo muda unapita, kuna masuala ambayo ni lazima yaanze kuzingatiwa ama yaweze kuzingatiwa haswa na viongozi ama wanasiasa kwa misingi ya utaifa, kwa sababu ya mawimbi makali ambayo yamekuwa yakipiga katika bara la ama ufuoni mwa demokrasia ya nchi ya Kenya. Na pili kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto akipeana mtazamo mkubwa swala la ufuasi, swala la uwiano na umoja katika bonde la ufa na katika taifa zima, iliona kwamba hakuna ambacho kinaleta tofauti kubwa sana ya kiideolojia kati yake na kiongozi Gideon Moi, na kwamba inafaa, unajua ndugu ni kufaana, na kwamba waliposemezana kwa kubaliana, ikawa ni kwamba ni vyema waelezee pia wananchi. Na kumbuka kwamba ni muhimu sana pia rais aweze kuangaliwa kwa njia ambayo ama kwa ile darubini ya kwamba yeye ni ishara ya umoja wa taifa. Na ndiposa tunaona kwamba ni maksudi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuweza kusukuma gurudumu la utaifa, umoja na uwiano kwa njia ambayo haitaleta tofauti kubwa sana ya misingi ya kisiasa ambayo italeta mvutano kadhalika, jinsi ambavyo najua tunaenda kujadili kwa kina. Lakini nadhani kwamba cha msingi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ilikuwa ni kwamba je, kunaweza kuwepo na kujenga daraja uwiano kati yake na kiongozi Gideon Moi na pia katika bonde la ufa. Kuna picha kubwa sana ya kwamba rais ameweza kumshawishi Gideon Moi asiwanie kiti cha useneta. Kwa lengo gani? Unajua swala la kuwania kiti cha kisiasa ni swala na uamuzi binafsi. Na iwapo Mheshimiwa Gideon Moi ameshawishika katika majadiliano yake na Rais William Ruto, huenda kawa kwamba akaona kipindi tayari kimepita miaka 2.5 tangu watu wachukue hatamu za uongozi baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo pengine atajitayarisha vyema kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2027. Pengine yale ambayo angependa kutimiza kama seneta wa Baringo hayangetimizika akiwa seneta kwa miaka 2 ama miaka 2 na miezi chache ambayo imesalia tuende katika uchaguzi. Huenda ikawa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huenda seneta Gideon Moi ameona kwamba uwiano ni bora kwa sasa tukielekea katika uchaguzi kuliko ule mvutano ambao ungekuwepo kati ya KANU ama kati yake yeye mwenyewe na UDA katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa seneta wa Baringo. Jambo la tatu ni kwamba huenda Mheshimiwa Rais alimpatia maono, malengo na kupeana mtazamo ambao Bwana Gideon Moi akaona kuwa Mheshimiwa Rais amejawa na ule wosia ama busara ambayo ikamshawishi yeye. Kwa hivyo kwanza huenda ikawa ni uamuzi wa Gideon Moi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto amemuonyesha njia ambayo inamfaa yeye sana kabla aje kueleza wananchi ambao ni wapiga kura wa Baringo. Asante sana. Daktari Isaac, kwa kutazama muungano ule inaleta dhana tofauti ya kwamba aidha tuchanganue sasa
nani anamhitaji mwenzake zaidi katika mwaka 2027? Ni Gideon Moi anamhitaji Rais William Ruto au Rais William Ruto anamhitaji Gideon Moi? Kwani Gideon Moi ana ushawishi gani? Kikumbuka kwamba baada ya yeye kushindwa kinyang'anyiro cha useneta huko Baringo, alikaa kimya, akajitenga na wenzake, ameketi sehemu ambapo hatujui kama ana mipango gani ya kisiasa. Sasa kwa nini sasa anatokea kama mtu mwenye kuonekana kwamba ana ushawishi mpaka kiasi kwamba Rais William Ruto lazima afanye muungano pamoja naye? Nimro, asante sana kwa kunialika kwanza Citizen. Nikienda moja kwa moja swali wewe umeuliza, ni nani ndio anahitaji mwenzake? Na jawabu ni rais anahitaji Gideon Moi. Kwa sababu kisiasa, kwanza rais anatoka upande wa Rift Valley, bonde la Ufa. Na ukiwa umetoka huko, kwa Kiingereza tunaita backyard yako. Na kwa backyard yako ukiwa na watu ambayo wamesambaratika, basi wewe umeshindwa kuleta watu ambayo unaielewa vizuri pamoja. Na kuleta Wakenya pamoja itakuwa ngumu, hasa tukiangalia siasa ambayo inakuja saizi. Kwa hivyo ni rais ambaye anahitaji kiongozi wa KANU, Bwana Gideon Moi. Ya pili, utakuta siasa ile ambaye inaendelea saizi, kwa mfano the by-election. Gideon Moi ni mzee ambaye anaeleweka sana. Kulikuwa na historia Gen Z ambaye hawajapenda vile rais alikuwa anaendeleza mipango ya serikali 2024 mpaka saizi. Gen Z sidhani kama wamefurahia vile vitu zinaendelea. Kwa hivyo kama Gideon Moi asimame, wananchi wangeweza kuchapa viboko rais, kuonyesha ya kwamba 2027 amelose popularity. Inamaanisha kuwa kama Gideon Moi achaguliwe na yeye alipeleka UDA chama yake wamepeleka mtu kwenda kunyangaria hiyo kiti, basi inamaanisha kuwa yeye angeonekana kwa kiti inaweza akanyang'anywa, na hiyo ingepatia a bit of momentum kwa wale ambaye wangepiganana na tiketi ingine kwa siasa ya 2027. Kwa hivyo kila kiwango ukiangalia ni rais ndio angehitaji Gideon Moi, na ni desturi ambaye mtu ambaye akiangalia kwa nje wawili ambao wamezaliwa kwa upande moja wakipiganana, wengine wanaona kuwa ni siasa ambaye watu wangetafsiria kwa kama rais ameshindwa kuleta Gideon Moi, ni nani mwingine anaweza akaleta? Lakini tukikuja kwa siasa, utakuta kila wakati tukimalizana na uchaguzi tunapata dalili kwamba ile serikali ambaye saa hiyo imetengeneza serikali ya wakati hiyo ama amechukua uongozi, wanaanza kutafuta wale ambao wako opposition, wale ambao hawana fikra kama yao, na wanaleta hawa. Hii issue ambayo tunaitanga coalition, ama hii issue tunasemanga broad based government, ama makubaliano kati ya chama fulani na chama fulani kugawa cheo, hiyo imeleta shida kwa demokrasia ya Kenya. Hapo awali tulikuwa watu wanatuona, nchi ya East Africa ama Afrika kwa jumla, walikuwa wanatuona kwamba sisi ni watu ambao tumekuwa mature kwa demokrasia. Lakini kama maturity yetu ni kwa msemo tu, haina kitendo, basi inamaanisha kuwa demokrasia yetu haina msingi yoyote. Kwa hivyo naona tukiwa tunavuta watu ambao wangekuwa na uwezo wa kuangalia serikali vile wanafanya kazi, ingalau wananchi interest yao waangaliwe vizuri, basi wakijoin serikali sasa huwa wananchi wamebaki peke yao. Kwa hivyo sasa vile tuko hatuna opposition. Sasa vile tuko wanasiasa ambaye wamechaguliwa ama wabunge ambaye walichaguliwa
pia wanapiga debe kwa executive, na kazi yao ni kuangalia vile executive wanahudumia wananchi wa kawaida. Asante sana. Bwana Javas, nije kwako nikuulize swali hili. Kwa rais kumshawishi Gideon Moi kuweka kando azma yake ama ari yake ya kuwania kiti cha useneta Baringo, ina maana kwamba alikuwa amehofia kwamba huenda UDA ikashindwa, na ingekuwa na athari gani? Halafu pili, ni njama nyingine ya kuzima chama cha KANU, kwa sababu KANU kwa sasa hivi ukiangalia umaarufu wake pengine utatokea tu sehemu kama ile ya Baringo. Na je, ndio njia pekee ya kujitokeza na kuonyesha kwamba hatutaki tuwe na mgawanyiko hasa katika eneo la Bonde la Ufa, wakati ambapo tunaangalia safari ya mwaka 2027. Ikumbuke kuwa si Baringo peke yake. Sehemu kama vile Kericho na Bomet pia serikali ya Kenya Kwanza imeshuhudia upinzani, hasa kutoka wakati kunapokuwa na maandamano ya Gen Z. Nafikiri tumeweza kushuhudia ndio sehemu ambapo vijana wengi wanajitokeza kupinga serikali hii. Sasa je, tunaanza kuona kwamba ni njia ya kumaliza upinzani katika maeneo yale ama namna gani? Nimrod, najua chaguzi hizi ndogo zinafanyika wakati ambapo ni katikati ya muhula wa kipindi hichi cha uchaguzi ama muhula wa Rais William Ruto. Na ukiangalia ni kwamba kumekuwepo na masuala mengi sana ya kisiasa ambayo yameibuka, ambayo yamekoroga sana siasa za nchi, ikiwemo kuweza kumngatua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, masuala ya kiuchumi ambayo yalisukuma Gen Z wakakuwa na maandamano nchini, kadhalika na vurugu ambazo zilikuwepo. Kwa hivyo chaguzi hizi ndogo, mbali na kuweza kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinapata viongozi ambao watawakilisha wananchi, pia inakuwa ni kama ripoti ya utendakazi kwa serikali, kwa sababu wananchi huenda wakapiga kura sio kwa sababu ya kupenda kiongozi ama baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza, lakini kwa sababu ya kupeana ripoti kwa chama ama muungano tawala. Lakini nadhani kwamba huenda hiyo ikapeana kuwa mtazamo mmoja ya kwamba kulikuwepo na hofu, lakini bado najua Mheshimiwa Rais William Ruto ana umaarufu mkubwa Bonde la Ufa ambao ndio ngome yake, na pia upande wa Baringo, ngawaji huenda pengine kwa sababu ya semi za upinzani ambazo zilikuwa zimeanza kuibuka kwa kuwepo na mwelekeo kwamba je, Gideon Moi akiwania kiti cha useneta akimpinga candidate wa mgombea wa UDA, je, italeta taswira gani? Kumbuka kwamba Gideon Moi sio kiongozi wa kawaida tu, sio mwanasiasa wa kawaida. Yeye katika kimombo tutasema kwamba ni mwanasiasa mwenye yuko na pedigree. Ametoka katika familia tajika ambaye babake alikuwa ni kiongozi mwanasiasa wa nchi kwa miaka zaidi ya 24, alikuwa rais kwa miaka 24 na mwanasiasa kwa miaka ingine zaidi. Jambo lingine ni kwamba amekuwa ni seneta wa Baringo hapo awali. Japokuwa alibwagwa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022, lakini bado ameweza kumbuka kwamba baada ya uchaguzi hakuvurugana na Rais William Ruto. Alinyamaza. Na hiyo huenda pengine ikaonekana kwamba ni mwanasiasa mwenye busara baadhi ya wafuasi wake. Kwa hivyo pia hiyo ilichangia kwamba mazungumzo kati yake na Rais William Ruto hayakuwa magumu na mazito. Ilikuwa ni rahisi kwa sababu kumekuwepo na heshima kati ya viongozi hawa wawili. Na jambo lingine ni kwamba Rais William Ruto hangetaka watesi wake ama wapinzani wake toka sehemu zingine za nchi kama vile Rigathi Gachagua kuona kwamba anapata upinzani mkubwa katika ngome yake. Kwa hivyo huenda ikawa ni jambo la busara kwamba rais aliona apunguze mawimbi hayo ya upinzani wakati huu, kwa sababu cha msingi kwa rais ni kwamba atende kazi ili kuwa wakati wa uchaguzi mkubwa utakapofika, ripoti yake ya utendakazi iweze kuchangia kwa maoni ya wananchi na wapiga kura kwamba watamregesha afisini ama kwamba wanaona vipi katika utendakazi, kupitia utendakazi huo. Lakini pia itakumbuka kwamba Bwana Gideon Moi ameweza kuona kwamba haitafaa yeye kuzidi kuvutana na Rais William Ruto wote wakitoka Bonde la Ufa. Kuvutana kwao hapo awali kuliweza tu kuleta joto la kisiasa, lakini mwishowe sasa hivi
tunaweza sema kwamba beberu katika zizi lile la mbuzi ni Bwana William Ruto. Kwa hivyo haingekuwa kwamba ni vyema hao ambao ni mandugu wa kisiasa. Kumbuka bwana kwamba Rais William Ruto pia amekuzwa kama kijana wa kisiasa ama mtoto wa kisiasa wa hayati Daniel Toroitich arap Moi. Lakini mwishowe Bwana Nimrod, unajua hata watu wakisema kwamba pengine jogoo amemezwa, amebebwa kwenye wheelbarrow ama hapana. So wajua husema kwamba anayetumia kitanda kimoja na mama si ni baba. Basi. Sawa, asante sana. Nimrod, pengine niongeze kwa swali na mchango wako. Ni wakurudishe nyuma. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka uliopita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliwaleta pamoja viongozi kama hawa, akiwemo Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, hata Gideon Moi alikuweko wakati mmoja. Wakati huo useme ukao kutoka upinzani ambao ulikuwa ndio William Ruto anaongoza ndani ya serikali ni kwamba hawa wenzetu ni dynasty. Sisi ni hasla. Hivi sasa Raila Odinga yuko ndani ya muungano ambayo wakati huo alikuwa anatajwa kama dynasty kwa sababu alikuwa anafungamana na Rais Uhuru Kenyatta wakati huo. Gideon Moi pia alikuwepo katika mikutano hiyo, japo alikuwa tuweza kusema kwa kimombo lukewarm na kadhalika, hakuwa anajulikana msimamo wake, lakini alionekana mara kadhaa wakizungumzia sera za muongozo na upinzani kuweza kushindana na naibu rais. Inakuwaje sasa kwa wale ambao wanatazama kwa nje kwamba wanaona sasa kiongozi wa taifa licha kuwa aliwapinga wale ambao waliwaita dynasty, sasa hivi ndio anaonekana kuwavutia karibu kufanya nao kazi? Nimro, kwanza nilikuwa nacheka kwa sababu historia ya dynasty na hasla ilikuwa ni wakati wa campaign. Wakati serikali wa hasla imekuja kwa power, hustlers wametengeneza hustlers fund peke yake. Kwa hivyo ile kitu ambaye imefuata ile campaign slogan ya hustlers ni ile hustlers fund peke yake. Chochote ambaye kingine yote ni kawaida, ile ya dynasty. Sasa kwa hivyo ni dynasty, hustler inahitaji dynasty. Inahitaji dynasty. Lakini tukiangalia vizuri, nilikuwa nataka kuongeza vile mwenzangu alisema, ni kwamba kwanza ukiangalia vizuri vile rais anaanza kupanga vitu, mimi nadhani kuna kitu inakuja. Probably tunataka kubadilisha constitution yetu. Ni referendum inaanza kukuja because rais anaanza kutafuta kila mtu ambaye anafikiria atakuja kusimama kwa njia yake. Kwa sababu tukiangalia hapo awali wakati wa the former president Uhuru Kenyatta, wakati walikuwa wanaanza mambo ya BBI, kama mnakumbuka vizuri, rais alikuwa anavuta olive branch kwa kila kiongozi ambaye alikuwa anafikiria kwamba hii kiongozi anaweza akasimama kwa njia yake. Lakini mwenye ambaye alisimama kwa njia yake ilikuwa ni deputy yake, rais wetu wa sasa. Kwa hivyo mimi vile naona kisiasa, nadhani kuna kitu ambaye zinaanza kupikwa. Na wacha tungoje, wakati ikifika lazima tutaipata. Lakini mimi naona kuna kitu ambaye kwa hakika serikali wanataka kufanya, na sio kitu kidogo. Hiyo inaweza kuwa ni kubadilisha sheria yetu ama constitution yetu, waanze kuleta mambo ya referendum. Lakini wakienda hiyo njia, kuna vitu ambaye mimi ningependa wafanye. Kwanza wapunguze counties, ndio tuanze kupata jinsi ambaye tunaweza kujitawala tukiwa tunajitosheleza. Kwa sababu saizi we are biting more than our what we can swallow, vile wa Kiingereza wanasemanga. Lakini tukirudi kwa dynasty, kwanza sasa ile narrative ya dynasty haitakuwa, rais hatakuwa na inaitwa nini, he will not going to have the gut ya kusimama mbele ya wananchi aseme sisi hustlers. Sasa yeye amejoin dynasty kwa sababu ukiangalia vizuri ameleta President Uhuru Kenyatta, ameleta Raila Amolo Odinga, na ile wa mwisho ambaye ameleta ni Gideon Moi. Na nafikiri hajamaliza. Lakini hawa ndio dynasties wa nchi hii, wale ambayo tunawajua. Wale wengine ni wale walijifaidisha juu ya dynasties. Kwa hivyo hata wakakuwa super dynasties. Unazungumzia Musalia Mudavadi and hawa ambayo walijifaidisha kwa dynasty. Kwa hivyo
ni nini ndio itaweza kuwa rais akutane naye? Ya kwanza, hataweza kutumia hiyo slogan. Ya pili, trust ile ambaye wale wananchi wa kawaida walikuwa naye hapo awali, 2027 hawatakuwa nao. Lazima alete narrative ingine ambaye itaconvince. Lakini jinsi ambaye amesukuma vitu development zingine kidogo kidogo huko na pale, hiyo anaweza kuwa akasema kwamba mimi nimeleta hii juu ya meza. Nilikuwa nimetumia dynasty, nikatumia hustler, sasa nimekuwa dynasty, lakini hii ndio nilikuwa nimeleta. Kwa hivyo kuna mambo mingi Nimro ambaye atakuja kupatana na kampeni yake 2027 baadaye. Zuia hapo kidogo. Japo najua kuna kitu tunataka kuongezea, lakini kabla ya kufanya hivyo, tunaye mwenzetu Sophie Mugure ambaye alikuwa anajumuika nasi kupitia mitandao. Nafikiri Sophie, kama unaweza kunipata kwa njia safi, umeweza kusikiza mazungumzo yetu hapa, lakini kwanza niulize hisia zako kama kiongozi mkereketo wa vijana, hisia zenu kuhusiana na miungano hii ya kisiasa. Kwanza tuzungumzie Rais William Ruto kuweza kukutana na Gideon Moi na kumvutia kumleta upande wake katika muungano. Tutazungumzia muungano halisi, lakini tupe hisia zako kama kiongozi wa vijana. Sophie, kama unaweza kunisikia? Sijui kama unanipata Nimrod. Nakupata vizuri kabisa, tunakupata hapa studio. Unanisikia? Tunakusikia. Karibu sana. Sawa, nafikiri asante sana kwa nami leo. Nafikiri umeniuliza maoni yangu kuhusu miungano ambayo tunaona ikija. Naam. Hilo ndilo swali. Ndio swali hilo. Kwa maoni yangu, unajua sasa hivi kila mtu ameona kuwa kila mtu, na nikisema kila mtu ninamaanisha kila mtu ambaye ana maono ya kukua katika uongozi wa nchi hii baada ya mwaka wa 2027. Kwa hivyo maoni yangu hivi natafuta kile tunachoita political survival. Na ukiona wakiungana, basi ujue kuna kitu ambacho wote wanatafuta. Kile mimi ni maoni yangu kwanza kuchangia kwa yale wenzangu wamesema. Nimemsikia mwenzangu akisema kuwa nchi hii haina opposition. Ningependa kumkumbusha kuwa opposition iko. Sisi kama vijana wa nchi hii ndio tumejipa hiyo responsibility ya kukua opposition wa nchi hii. Na kuwa wanasema kuwa wamemchukua Gideon Moi kwani amekuwa ako na msingi mzuri wa kisiasa, lakini ningependa kuuliza, huyo Gideon Moi ako na wabunge wangapi, maseneta wangapi, ako na magavana wangapi ambao wako katika serikali sasa hivi na chama hicho cha KANU? Kwa hivyo Gideon Moi kwenda kuungana mikono na William Samoei Ruto ni kuunganisha tu upande wao, ni jambo la ukabila, kuunganisha kabila lao, si jambo la kuunganisha Kenya hii. Sisi kama vijana, kwa hivyo kile ambacho tunafanya sisi ni kuungana kivyetu, kuhakikisha kuwa tumepanga mikakati yetu ili ule mrengo ambao tutaungana nao, na simaanishi ni lazima tuungane nao kwa vile tuko na uwezo wa kusimama peke yetu, tuko na uwezo hata wa kukuwa na candidate wa kukuwa rais wa nchi hii kivyetu, tunaweza kukuwa na yeye. Kwa hivyo muungano wa vijana usihesabike katika miungano ambayo imewekwa sasa hivi, kwa vile hakuna mrengo wowote, hiyo United Opposition, hiyo Kenya moja, hii ya William Samoei Ruto, hakuna ile ambayo inaweka mikakati ya vijana katika kuhakikisha kuwa vijana wameangaliwa. Kwa nini ninasema hivyo? Leo Nimrod, kuna vijana bado wanauliwa katika police station. Wiki iliyopita kulikuwa na 2, leo tumeamkia mmoja. Kuna vijana bado wanauliwa, hakuna yule anayezungumzia maneno hayo. Tumepata kuwa kuna vijana 2 ambao wako Uganda wameshikwa na hakuna hata mmoja kwa mikutano ambayo wamekuwa nayo weekend hii, hakuna hata mmoja ambaye amempa William Samoei Ruto eti amempea ultimatums akamwambia hao vijana wanapaswa kurudi Nairobi. Kwa hivyo tunaona hakuna wale ambao wanatupigania sisi vijana sasa hivi, na ndio maana hatuungani na wao. Tunaona miungano yao ni ya
kujiridim tu kisiasa. Hawana miungano ambayo inataka kusaidia wananchi wa nchi hii. Naam, asante sana Sophie akizungumza. Javas, pengine nikuulize swali hili pamoja na kuchangia pengine yale ambayo Sophie ameweza kuzungumzia. Miungano kama hii ina athari gani? Ikigunduliwa kwamba kwanza nyie mko katika kamati ambayo inazungumzia muungano kati ya ODM na UDA. Maafikiano bado hayajakamilishwa. Bado kuna aidha kuvuta hapa na pale kuhakikisha kwamba ile ajenda 10 ambayo iko katika mkataba ule inaweza kutimizwa. Ikiwa Gideon Moi ameingia katika muungano mwingine na UDA, huoni kwamba inaleta athari nyingine ya mvutano tofauti? Kwa sababu kwa wengi ambao wanatazama, hatuamini kwamba Gideon Moi anaweza akaacha ari yake ya wanasiasa tu kwa sababu tu ya kumsaidia William Ruto kuwania kiti cha mwaka 2027 ikiwa hajaweka mikakati yake au wafuasi wake au mashabiki wake katika meza moja. Sasa matakwa kama yale, muungano kama huu na miungano mingine itakayotokea ambayo inafanywa tu na sehemu moja ya serikali ambayo ni UDA, itakuwa na athari baadaye katika muungano mzima ama miungano mingine ama namna gani? Nimrod, ukiwa na mkeka na upatiwe kumbi ama upatiwe kochi, sidhani utakataa. Na nadhani kwamba swala la ule uwiano na mkataba wa kisiasa kati ya UDA na ODM haumaanishi kwamba masuala hayo 9 ama 10 yananuia kufaidi vyama hivyo viwili peke yake. Masuala hayo ni masuala ya kitaifa. Kwa mfano swala la uwiano, swala la masuala ya haki, masuala ya ugatuzi, sio masuala ambayo yananufaisha ODM na UDA peke yake. Ni masuala ya kitaifa ambayo yeyote ambaye ana utaifa ni lazima anataka kuona kwamba mambo haya yote yanatimizwa kwa manufaa ya nchi ya Kenya. Nadhani hiyo ndio ilikuwa msingi ya makubaliano hayo ambayo iliongozwa na Rais William Ruto, kwamba taifa hili, iwapo viongozi watakuja pamoja kwa manufaa ya taifa kutekeleza mambo ambayo yanaboresha taifa, basi Kenya itasonga mbele na itaelekea mbele kwa pamoja na viongozi wengine. Na nadhani kwamba akijumuishwa katika maelewano kati ya UDM, Rais William Ruto na KANU, haimaanishi kwamba KANU inapinga zile hoja 10 ambazo ni msingi wa makubaliano kati ya ODM na UDA. No. Itakuwa ni kwamba tu iwapo baadhi ya masuala yale 10 ama hoja zile 10 ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana kwa chama cha KANU, basi bado makubaliano hayo yatachangia kwamba sasa kumepata nguvu zaidi ya chama kingine kujiunga kuhakikisha kwamba masuala hayo ya kitaifa yanatimizwa. Jambo lingine ni kwamba, Nimrod, tangia mwanga wa katiba mpya ya mwaka 2010 uanze kuwaka, tumeona kwamba ni vigumu sana chama kimoja kuweza kuwania kiti cha urais na kupata ushindi. Kwa hivyo siasa za muungano zilianza kutokana na jinsi ambavyo katiba ilishurutisha kwamba ni lazima mtu apate 51%. Kwa hivyo hakuna chama ambacho kina ushawishi wa kitaifa ambacho kinaweza enda peke yake katika debe na kiweze kupata ushindi. Jambo lingine ni kwamba ukiangalia ibara ya 131, swala la mamlaka na nguvu za afisi ya rais, inaweza kuezeka uzito fulani katika mabega ama kumtwika rais jukumu moja fulani ambalo pia ni muhimu sana, kwamba yeye ni ishara ya utaifa na umoja wa taifa. Na baadhi ya ishara zile zingine ambazo ni muhimu sana, kwa mfano kuna bendera ya Kenya ni ishara ya utaifa, ya taifa na umoja wa taifa. Kuna wimbo wa taifa ni ishara ya umoja wa taifa. Kuna mwenge wa umma, ile tunaita public seal, ni baadhi ya ishara ya taifa. Kuna sharaja ya taifa. Kwa hivyo rais mwenyewe ni ishara kubwa sana ya umoja wa taifa, na umoja huo haimaanishi kwamba kwa sababu yeye anatoka chama fulani hastahili ama hawezi kuleta viongozi wengine wote pamoja kwa manufaa ya umoja wa taifa na msingi wa demokrasia ya Kenya kunoga kabisa. No. Naweza kuongeza kwamba, Nimrod, sidhani kwamba kwa sababu ya siasa ya vyama vingi, demokrasia ambayo tunayo vyama vingi, kwamba ni lazima tuwepo na siasa za matusi, mvutano, chuki. Tukidodosa kabisa demokrasia yetu jinsi inastahili kuwa
endelevu na bora, na sile kwamba pingamizi ama kuitilafiana kisiasa kuwe kuitilafiana kiideolojia peke yake, lakini sio kuleta siasa za chuki na ukabila. Isitoshe, kujumuisha kwa vyama katika miungano pia kuna uzito wa kisaikolojia. Kwa hivyo utaona kwamba kwa sababu Gideon Moi kwa mfano amejiunga na Rais William Ruto, kisaikolojia itakuwa kwamba sasa hakuna pingamizi ya chama kingine chochote cha kisiasa upande wa bonde la Ufa. Ingapo tukipiga darubini nyuma mwaka 2022, Azimio ilikuwa na muungano wa vyama 26. Hiyo ikawapatia motisha kwamba huenda wakashinda uchaguzi, lakini pia kuna masuala ya mbinu za kisiasa. Kwa hivyo haya yote tukiangalia, nikimpinga dadangu Sophie ambaye amesema kwamba serikali hii haina vijana, itilie masuala ya vijana mbele. Ukiangalia hata baadhi ya agenda ama hoja 10 za makubaliano kati ya rais na Raila Odinga, kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana, masuala ya vijana, masuala ya ajira na haki ya vijana pia yanatiliwa maanani sana. Na Mheshimiwa Rais tunaona kwamba kuna miradi mbalimbali. Juzi tumeona kwamba tuna mambo ya Nyota program ambayo inajumuisha masuala ya vijana, kuhakikisha kwamba basi masuala ya vijana pia yanatiliwa maanani na serikali. Sawa. Javas, asante sana. Najua ni mapana na marefu, tutakuja kuyazungumzia hayo ambao umeweza kugusia kuhusiana na mustakabali wa vijana na uongozi kwa ujumla. Daktari, pia nitakuja kwako, lakini kwa hivi sasa naarifu tuelekee moja kwa moja tutakuwa tunaelekea baadaye katika kaunti ya Siaya katika uwanja wa taasisi ya mafunzo ya matibabu maarufu KMTC, ambapo naibu wa rais Kithure Kindiki pamoja na gavana wa kaunti hiyo James Orengo, Oburu Odinga ambaye ni seneta kutoka kaunti ya Siaya, akiwemo mfanyi biashara na mmiliki wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia, msaidizi wa rais Faruk Kibet na baadhi ya viongozi wakiwa wanakutana pale katika shughuli ya kuwekeza kuwasaidia vijana katika kuinua maisha yao. Tutakuwa tunaelekea katika eneo hilo la Siaya, lakini kwa sasa tunapunga unyunyu kidogo. Pia tutakuwa tunamkaribisha mgeni mwingine hapa studioni kuweza kutusaidia na mazungumzo yetu. Usende mbali.